sana Meru, chairman wetu Azimio Ambeso Faranya, Secretary General wa ODM, pia Senator wa Nairobi, wageni Sifuna, vijana Sifuna, hey! Na wageni wote wale mlioko hapa, kwa majina mimi naitwa Lucy Moria, na mimi ni deputy treasurer wa Azimio, muungano wa Azimio kule Nairobi. Nataka kuchukua hii nafasi nimrudishie baba na Mwariama nafasi, na shukrani. Uko hapa kwa sababu ya urafiki wa baba na Mavenge. Kweli ama urongo? Baba asauangi watu wake. Simumeona? Sino tumeambiwa na MCA wetu Foma that wale marafiki wa wale watu wengine wakipita huko wamesahau. Simumesaulika Meru? Simumesaulika? Wengine walitusahau, lakini sisi wale walikuwa anafuata baba hatujasaulika. Nimeitwa hapa kuongea juu ya wamama. Wamama hoi. Kuna wamama hapa? Wamama hoi. Sauti ya wamama ikaribishe baba. Asanteni wamama wa Meru. Baba, wamama mboga Kenya saa hii imegeuka wakakuwa hao ndio mboga. Halo? Tuliambiwa serikali itakuwa vijana na wamama nini? Sasa wamama wamekuwa nini? Sasa wamama ndio mboga. Wamama wamekuwa mboga kwa sababu mambo yote yale tunaongea kuhusu watoto, kuhusu nani, nani nakalia? Mama. Sini mama? Wamama wanapeleka watoto wao shule, watoto hawana kazi. Unaambiwa mtoto wako amepata degree, wewe mama umekakamuka unaenda kwa mashamba ya watu kubeba kahawa na gulima. Mtoto wako arudi tena unaambiwa achukue wheelbarrow aende kwa mjengo. Msikia mtoto wako msichana ama kijana, tutakubali hiyo? Tutakubali? Baba endelea kutetea wa Kenya. Wamama wako na mzigo. Watoto mumesikia kuna kitu inaitwa femicide. Kila wiki Kenya iko kwa magazeti, iko kwa TV, wasichana wetu wamekufa. Mumesikia ama mjasikia? Mumesikia ama mjasikia? Wasichana na wamama mara wameuawa kwa BNB na wanauawa mpaka na wageni. Na tuko na sheria Kenya. Na tuliambiwa hakuna Mkenya atalia tena, security itakuwa sawa. Mpaka sasa femicide imemaliza watoto wetu wakimaliza shule, wale wako huko university. Hakuna mtu tumesikia akiongea juu ya hiyo. Sio kitu ni mbaya ama sio mbaya? Hiyo ni kitu ya kuumiza mama mboga ambaye amekuwa mboga, ama sio kitu mbaya? Kwa hivyo baba, mambo ya wasichana wetu, hiyo ni kitu ya mambo ya security. Security imezorotika. Security imeenda chini. There is no way kila wiki tutaambiwa msichana wetu amekatakatwa, amewekwa kwa gunia hapa Kenya. Na tuko na serikali ambayo iko, hata tunasikia hata mkubwa wa security ni wetu hapa Meru. Hiyo hatutakubali. Kwa sababu kule university si watoto wa Nairobi, si hata wenu ndio wanatoka wanaenda huko. Hiyo mambo baba tetea wa Kenya. Halo? Baba ndiye alitetea two land gender rule ambayo wamama walipata nafasi saa hii kama mimi kusimama hapo mbele. Wamama tuko? Tuko. Kama sio baba, hata mimi mwenyewe singekuwa nimesimama hapa. Hakukukua na nafasi ya wamama. Lakini baba akafungwa, baba akateswa, baba akatusiwa, akahakikisha katiba yetu imebadilika mpaka wamama wakakuwa kwa mvutendi. Na saa ile tunaongea juu ya wamama wa Meru, kwa sababu mara mingi tumechekelewa sana tukiambiwa oh, Wameru hawapei wamama nafasi. Jua Mumeru wewe ambaye uko hapa, ukiongea juu ya mama unaongea ya ule msichana yako, unaongea ya ndanda yako, unaongea ya nanti yako, na unaongea juu hata ya mama yako na bibi yako. Kwa hivyo tuheshimu wamama kwa
sababu katika katiba ile baba aligeusa, wamama walipewa huru kuwa wanaweza kuongea na hata kuongoza.